Hello, my name is Jiri Chesixi. Tunaendelea na tutorial ya Microsoft Access. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya ku code for watch saa kwenye application yako. Kwa tutaenda kuangalia hapa how to make a watch in Microsoft Access. Watch ni kwa aina gani? Kwa aina kama hii hapa. Kama hapo unavyoona nimekuwekea sample ya watch ambayo iko kwenye application yangu ambayo inasema saa 5 na dakika 39 na sekunde 14 am. Unavyoona hapa nimeweka details ambazo zitakuonyesha kwamba how to code for watch. Ukiangalia hapa kwa pembeni hapa nimekuwekea details ambazo ni properties ambazo unatakiwa uzifuate baada ukitaka kutengeneza hiyo saa. Ukiangalia hapa kwa pembeni hapa kwenye hiki kiboma hapa pembeni nimeandika timer interval. Kwa hiyo ili kucode for this watch tunahitaji kupata vitu vitatu. To code for timer interval, to code for on timer na pia tuingize codes kwenye timer interval. Okay, on timer. Kwa hiyo tukianza kuangalia hapa kwenye timer interval tunatakiwa kwenda kwenye access properties. Kwenye timer interval tunaweka interval ya 125. Then kwenye on timer tunaweka codes ambazo codes ndio tutakuja kuziona hapa chini. Kwenye codes hapa ndio zitaingia hizi hapa codes. Kwa me.textTime.value is equal to format time mkato then mabano fungua semi h ambayo inamaanisha hours, minutes, seconds, am or pm. Then unafunga mabano na kwa maliza sasa. Okay? Tumeshaona jinsi skeleton inavyotakiwa kuwa na jinsi format inavyotakiwa kuwa. Sasa twende tukafanye practically zaidi. Okay, tuko kwenye Microsoft Access sasa. Twende tukaangalie tulipoishia. Tulikuwa tulitengeneza search bar, tukatengeneza na table. Okay, tukacode for this. Tukasema tukija tutamalizia hapa kwenye type here. Hapa type here inakuja inatoka endapo kwa sababu kwenye hii nani hii text box inakuwa filled na white color, ndio maana unaona inatoka. Lakini ninachohitaji ni kwamba nikiandika hapa s nika search nategemea hii type here iwe imetoka. Umeona hapa kuna s, hapa kuna type here. Kwa hiyo nikisearch naona bado inakuwepo hapa. Kwa hiyo tunatakiwa tuende tukacode tukiweka hii hapa basi itoke. Na ikitoka pia nikibonyeza search hapa basi sionekane. Okay? Maana nikibonyeza hapa naona inaonekana. Okay, tuende tukacode. Tunaenda kwenye design view. Tunachotakiwa kufanya ni kwamba tunatakiwa tujue jina la hii text box, text label hii. Label jina lake ni label name label 42. Natakiwa ni name hapa label type label t. Okay, nimesha name. Then nachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye search ambapo ndio nakuwa na search hapa. Tunaenda kwenye data, kwenye event, tunaenda kwenye code. Tunatakiwa tu code hapa. Ukiangalia hapa tulishaweka code. Tunaweza tukashuka hapa chini kidogo hapa tukaandika kwamba me dot label t, yes, dot visible is equal to false. Okay, me.label visible is equal to false. Alafu tukishamaliza hapo tuna save, tuna compile, then hakuna makosa, tunaikata hiyo. Then tunakuja kwenye show all. Kwenye show all tunataka tukibonyeza show all basi hii type hii ije pia. Kwa tunaenda kwenye events, on click, kwenye code ... Tunakuja chini hapa tutaandika
me dot label t, okay, label t dot visibility dot visible equals to true. Okay, yes. Yeah. Okay, tujaribu hapa tuangalie ni kweli. Okay, yes. Clear all, tunaiona hii hapa. Okay, tukibonyeza namna hii hapa inatoka, tunaandika labda 6. Okay, na search, nikisearch inakuwa haipo, lakini umeona hapa nikisearch inaonekana kidogo then inapotea. Kwa mfano to show all, then nije nibonyeze hapa niandike s, au then nikibonyeza hapa inaonekana kidogo then inapotea. Kwa hiyo hicho kitu nacho hataki tukione hapa. Okay, tunachotakiwa kufanya, tunaenda tuna code for here hapa kwenye text box kwamba hapa before update, kwenye before update au on click, unaweza kubonyeza on click. Okay, yeah, on click. Tunaenda hapa kwenye text box, on click text box, tunaandika okay, unakuja hapa koza yetu ilipo. Okay, jamani, ni hapa hivi chini hapa. Hapa tunaandika me dot text not text, me dot label t dot visibility is equal to false. Okay, is equal to false. Yes. Tuna save na tuna compile pia, tuna save, tunaikata hii. Tunaenda ku save pia form, then tuna display form, tuangalie. Okay, nikija nika click hapa inapotea, then nikiandika SCI nika search haionekani. Okay, now we clear. Okay, sasa inatakiwa tutengeneze kama na hii tulikuwa tunamalizia, tunaunganisha na topic ya leo ambayo ni kutengeneza watch ya aina gani. Twende ukaone tunatengeneza watch ya aina gani. Okay, kwa hapa nitafanya kitu kimoja, nitatafuta form nyingine. Kwa nini natafuta form nyingine? Kwa sababu tukiangalia tuliposoma huko nyuma tumesoma on timer tunatakiwa tuweke kitu na timer interval tunatakiwa tuweke kitu, lakini ukiangalia hapa tumeshaweka hizi ambazo ni za nini, za text scrolling. Okay, kwa la sivyo tufute text scrolling tuweke hours. Sawa, kwa tunachotakiwa kufanya tutatumia hii text hapa tuweke hours. Kwa tunaifuta hiyo text. Nikishaifuta text nafuta hapa pia yes, kwenye code hapa nitafuta hizi zote mpaka hapa, tafuta hii then nita compile. Takuja hapa pia nitafuta, then kwenye kutext, kwenye kutengeneza saa, tunaenda kutengeneza saa yetu. Tunachotaka kufanya ni kuweka label hapa na kuipa jina, then tuna code. Okay, tunachotaka kufanya ni kitu kimoja, tunaenda kuchukua label ni hii hapa, tunachora hapa label yetu safi kabisa. Tukichora label yetu hapa tunaweka maneno yote, tunaweza kuweka labda niweke t, alafu then ni customize t. Okay, naenda kwenye format hapa na ongeza ukubwa at least ionekane namna hiyo, then color nataka iwe ya aina hii hapa, alafu then naongeza ukubwa zaidi 72, imekuwa kubwa sana. 48 inatosha sana. Okay, bold. Okay, alafu then niipe that's all. Kwa tuipe hii jina
Tuipe jina tuite label hawa, label H. Then tunaenda sasa kwenye form yetu. Tunajua hapa tuna label H, kwa hiyo tunaenda kwenye form yetu. Ndio ni size kidogo hapa. Tunaenda kwenye form yetu, tunaenda kwenye data. Tunaenda kwenye event hapa. Kwenye event tumesema kwamba tunatakiwa tuanze kwenye timer interval, okay? Kama inavyoonyesha hapa kwenye kwenye hii document hapa, timer interval. Kwa hiyo kwenye timer interval tulisema tunaweka ngapi? Tunaweka 100 na ngapi? Tunaweka 125. 125. Okay? Then tunakuja kwenye on timer sasa. Kwenye on timer hapa tunaweka code. Kwenye on timer tunaingiza code. Na code ambayo tulioisema ni kwamba ilikuwa katika format hii hapa, kwamba me dot name of the field sasa, ambayo ndio hii hapo, dot value is equal to format mabano time. Lakini time iko katika format gani? Mkato, unaweka mabano, unafungua semi, unaweka hours ambayo ni h kubwa, unatenganisha na kutapati, unaweka minutes, then unafuatia second, am or pm. Let's do this, okay? Twende tufanye hapa. Kwa hapa tutaanza na me dot label yetu tumeita label hour, okay? Me dot label hour dot value, okay? Nope, tunaweza tukasema dot caption au value yote sawa. Dot caption sawa is equal to format mabano time mkato. Tunaweka katika format gani hiyo mkato? Tunaweka mabano, then tunafungua semi, tunaweka h kubwa hours, tunatenganisha, tunaweka minutes, tunatenganisha, then tunaweka seconds. Tukishaweka namna hiyo, tunakuja ni am or pm, then tunafunga. Tukishafunga tunamalizia na kufunga mabano ya kwanza, okay, na mabano ya pili. Tunakuwa tumemaliza hapo, okay? Tu save, okay? Tumesha save. Only this kamstari kamoja tu kanafanya mambo makubwa, okay? Tumesha save. Naikata hii, then let's test tuone. Wow. Okay, thank you. Karibu sana. Usisahau kusubscribe, like na comment. Pia niandikie hapo kama unataka kujua chochote kuhusu Microsoft Access. Ni very simple. Tumetengeneza saa kwa kutumia VBA, Visual for Basic for Microsoft Access. You are welcome. Usisahau kusubscribe, like na comment. Ciao.